upande wa ceramica tuna bidhaa zetu nzuri sana na bidhaa zetu zote zinatoka nchi za Ulaya. Ni quality. Na maanisha kwamba mtu akinunua kama tiles akinunua Ulaya maybe Italy ama Spain ni same quality na atakayonunua hapa kwetu. Tuna tiles za aina mbalimbali kama mnavyoona hapa, tuna tiles za majumbani, tiles za kwenye mahospitali, tiles za kwenye schools na pia kwenye mall. Nyingi sana kile na tiles zetu zote ni zina warranty ya miaka 10. Pia ni unyonyaji wake wa maji ni mdogo sana. Means the tiles ambazo tunaweza kukaa nazo miaka mingi mno. Kwa hiyo karibuni sana na of course bei zetu ni nzuri sana. Ni mtu yoyote ambaye anaweza ku afford. Na of course kwa soko kama hii tuna punguzo la 8%. Kwa hiyo chochote utakachonunua hapa utapata percentage ya 8%.